Najua kwamba leo ni Father's Day. Leo Marekani ni siku ya ku celebrate ama kuwaheshimu baba. Kuna siku ya wamama hapa Marekani, lakini leo Marekani ni siku ambayo tunakuja kuheshimu baba. Haleluya. Haleluya. Ndio maana wale wa baba wenye wako katikati yetu, ningelipenda kwanza tuwapikie mikono. Bwana asifiwe. Najua kuzaa, kila mtu anaweza kuzaa. Everybody can give birth. Can. Hata mtoto kijana, even a teenager, can give children. Lakini kuwa baba ni jambo tofauti. Kwa sababu mtoto wa miaka 13 anaweza kuzaa. Mtoto wa miaka 15 anaweza kuzaa. Ama anaweza kubebesha mimi. Si hivyo? Lakini kuwa na uwezo wa kutoa watoto ni jambo la kwanza. Lakini kuwa na uwezo wa kulea watoto ndio jambo ngumu. Tuko pamoja? Na kulea watoto tunaona kitu anaitwa baba. Haleluya. Neno la siku ya leo ambalo ningelitoa kama neno la utangulizi iko ndani ya kitabu ya Zaburi 68 verse yake ya 5. Nina somo nzuri ambalo naenda kuhubiri leo, lakini hili ndio neno la siku ambalo ningelipenda sisi wote mpaka jioni ya leo tuendelee tukilitafakari tukiwa manyumbani kwetu na wiki hii yote katika siku kukumbuka hii siku ya wababa, tuendelee kukumbuka hii mshairi. Bwana asifiwe. Amina. Zaburi 68. Nani ana Biblia yake hapa kanisani? Wangapi wenu Biblia zao? Unahesabu Biblia ziko hapa kanisani? 1, 2, 3. Mununue Biblia mkikuja kanisani. Kanisa ambalo linakomaa ni lile kanisa ambalo wanapenda nini? Neno. Bwana asifiwe. Amena. Kanisa changa ni wale wenye wanapenda tu wimbo. Lakini kanisa ambalo limekomaa ni lile ambalo limekaa katika neno. Ndio maana Yesu akaambia wanafunzi katika kitabu ya Yohana 8:32, anasema kama mkikaa katika neno langu mtajua kweli na kweli itawaweka. Simalizie ile mshairi kama mnasoma Biblia. Oh, haleluya. Amena. Yesu akasema hivi. Tuko pamoja kanisa la Bwana. Amena. Kama mkikaa ndani ya neno langu, mtajua kweli na kweli itawafanya nini? Au somaje Biblia? Tusomee pale. Umepata hiyo msaidi? Yeah. Leta ni wasomee pale kwa Biblia Kiswahili. Bwana asifiwe. Amen. Kanisa inabidi tulijue neno na tulipende neno. Bwana asifiwe. Amen. Usikuwa nataka tu pastori ndiye kusomea yake neno, uko na lisoma hata nyumbani peke yako. Katika masaa zote ambazo unazo za mchana, tafuta pia masaa ya kusikiliza neno na kulisoma. Biblia inasema katika Yohana 8:32, inasema tena mtaifahamu kweli nayo hiyo kweli itawaweka huru. Amen. Amena. Mutaifahamu ama mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Kama unataka uwe huru katika maisha yako, tafuta ujue kweli ya neno la Mungu. Mkristo mwenye hajue kweli ni Mkristo ambaye atabebwa na upepo wote. Kama upepo inaendea huku, Mkristo anaenda huku. Kama inaenda huku,
anaenda kwa sababu hajui kweli. Na kweli ni hili neno. Bwana asifiwe. Neno. Ukijua neno, hautakuwa Mkristo ambaye anabebwa bebwa na vitu. Hautakuwa Mkristo ambaye wamekuletea ndoto eti unaenda kukufa kesho, na wewe unajua tu basi kesho ninaenda kukufa. Lakini Mkristo atajua ya kwamba wakiniambia nitakufa kesho, ni kwa sababu Biblia inasema chochote kilichofunuliwa kimehukumiwa. Kama Mungu ameruhusu nipate hii ufunuo ya kwamba kuna pepo ya mauti ambayo inanipiganisha, ninasimama sasa ndani ya kweli ya Mungu ambayo iko ndani ya kitabu cha Zaburi 118 ambayo inasema sitakufa, nitaishi na nitashuhudia wema wa Bwana. Amena. Mwenye anajua kweli hata baki akihangaika, atasimama katika neno. Atasema ya kwamba nimeona ndoto ya kifo, wameniletea unabii wa kifo, lakini mimi natangaza in the name of Jesus, sitakufa, nitaishi. Amen. Ndio maana nilikuwa naambia Papa Saidi wakati mmoja akisema, wakati walikuwa wamempima magonjwa, akasema hii magonjwa sikini malizia huko Marekani. Nikasema wewe tangaza utafanya nini? Utaishi. Bwana asifiwe. Haukuja Marekani, Mungu akukuvukisha hiyo safari mrefu juu yake kukumalizia Marekani. Alikuvukisha kwa sababu alijua hapa utapata matibabu mazuri na mambo yataendelea vizuri. Bwana asifiwe. Amina. Sitakufa nitaishi, rudia nyuma yangu, sitakufa nitaishi. Sitakufa nitaishi. Amen. Amen. Hata kama wamekuambia kwamba tumepima, tunaona vidudu vikitembea ndani ya roho yako, ni kama kesho tu mambo inaenda kuharibikia, utasema daktari, wewe ndiye umesema, lakini kuna kweli ndani ya neno. Amen. Biblia inasema mtafahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Utasema mmeona vidudu ndani ya roho yangu, mmeona kwamba kesho ninaenda kukufa, lakini ninatangaza mimi sitakufa, nitaishi. Amen. Amen. Hiyo sio mahubiri yangu, nimeleta tu juu ya kuambia nabii tukuwe na nini? Na Biblia zetu. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Kama una Biblia, nunua Biblia yako. Kuna moja tu ambaye nimeahidi Biblia, ni ule msichana mdogo pale, ndio nimeahidi Biblia kwamba nitamnunulia, lakini wewe mwenyewe utafuta yako, ama uende kwa simu, uijaze kwa simu, lakini kuwa pia hata kama una ya simu, kuwa pia na ya karatasi. Bwana asifiwe. Amen. Zaburi 68 verse yake ya 5. Biblia inasema hivi. Acha nianze verse yake ya 4. Sing to God. Msifu Mungu. Sing to praise his name. Imba na ulisifu jina lake. Exalt him who read on the cloud. Umusifu yeye anayekaa juu ya mawingu. By his name Yahweh, and rejoice before him. Umusifu na ufurahie mbele zake. Mshairi ambao ninaupenda na ninautaka tuufate kwa makini, kila mmoja aniangalie hapa na asikie hili jambo. Yeye ni baba kwa wasiokuwa na baba. Ingelikuwa mimi nilikuwa nimekaa kwa hiyo kiti, ningelisema amen. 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 Hiyo ni pointi ya maana yenye ningelikuwa nimekaa, ningeliinuka kwa miguu yangu, nikafanya hivi mguu yangu mwingine, nikafanya hivi, nikasema Yesu ni Bwana. Anasema he is the father of the fatherless. Yeye ni baba kwa wasiokuwa na baba. Anasema, and the defender of widows. Yeye ni mtetezi wa wajane. Jina lake Mungu mtakatifu. Hallelujah. Anasema, leo ni siku ya wababa. Ndiyo tumeinua wababa zetu walio hapa, lakini kuna baba aketie juu sana. Na anasema yeye ni baba
wa wasiokuwa na baba. Amen. Pengine unaweza kusema pengine baba yangu angelikuwepo, mambo ingelikuwa sawa. Pengine baba yangu angelikuwa, pengine baba alienda. Lakini Mungu amesimama kama baba yako, yeye ndiye baba yako sahihi. Amen. Ndio maana kwa Kiingereza nasema you have a father, you have a father, una baba. Sema nina baba. Nina baba. Anasema yeye ni baba kwa wale wa, hiyo ndio neno letu la leo. Ndio ilikuwa hata neno letu la utangulizi tukikumbuka siku ya wababa, ya kwamba you have a father. Wewe una baba. Bwana asifiwe. Amen. Hapo ndio tunaelewa mahali anasema yeye ni baba wa yatima. Hata kama baba yako angali hai, baba yako kuna vitu ana mipaka, kuna vitu hawezi kujibu ndani ya maisha yako. Magonjwa ikikuandama hana kia kufanya. Shida zikikuandama kuna vingine hawezi kufanya. Lakini tunaye baba. Bwana asifiwe. Ningependa tumfikie baba aliye juu mikono. Our verse today is according to the day we are celebrating fathers. Psalm chapter 68 verse 5 says that he is the father of the fatherless. Yes. And is the father that we are celebrating today because he take the place of our fathers. Hallelujah. Huyu ndiye baba ambaye anasema ya kwamba mtoto wako akikuomba mkate hauwezi kumpea nini? Jiwe. Mtoto wako akikuomba samaki hauwezi kumpatia nyoka. This is a father that says if your son, your child ask you the bread, you cannot give him the stone. Na akasema kama baba zenu Saidi pamoja na watoto wake hapa anajua kuwashughulikia, wakati ingine naona anabeba mizigo akishughulikia wale watoto wake wapate chakula. Anasema kama baba zenu wabaya vile walivyo wakali wanajua kuwatendea mema, itakuwaje kwa baba yenu akitii juu mbinguni? Hallelujah. Hallelujah. Amen. How will be your father who is in heaven if your fathers here on earth can take care of you? Yes. I want to watch your people. What in a fatigue to be given? Bwana asifiwe. Amen, amen. Baba zenu wanajua kuwashughulikia. Leo nakuja kuwatangazia ya kwamba kuna baba ambaye anakushughulikia kuliko baba yako wa mwili. Amen. Amen. Weka lili ndani ya moyo wako. Keep that in your heart. Yes. Chunga ndani ya moyo wako ya kwamba baba aliye juu anakupenda. Amen. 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 Yes. Saidi anaweza kuwa na watoto, yuko na watoto ngapi? 10. Lakini anajua sauti ya kila mtoto. Sina hivyo? Na mtoto wake kama tumekuwa watu 10,000 hapa, mtoto wake akilia atajua huyo ni mtoto wangu. Among 10,000 of people, if a son, my son cry, I will know that is my son. Amen. Amen. Nitajua hule ni mwanangu, na baba anajua sauti yako. Ndiyo. Amen. Anajua jina yako. Amen. Usifikiri ya kwamba Mungu amekusahau, haja kusahau. Kwanza nasema, na yajua mipango nilio nayo juu ya maisha yako. Hallelujah. Amen. I know what I have planned for you. Yes. Baba ana mpango na watoto. Yes, yes. Najua, acha nilete mfano sana ya Saidi. I'm giving because it's near me.
Ndio maana nakuwa vizuri kukaa karibu na mhubiri. It's good to be near the preacher. Because sometimes you will start talking about him. Yes. I know he has the plan here in America. Una mpango tayari, unasema hawa watoto lazima ni watafutie nyumba, lazima ni watafutie gari. He has only 4 months, now he have a car. Hallelujah. He has buy a car, but he's still waiting for papers. But he has already planned how he can start coming to the church with his kids. Huyo ni baba, amepanga tayari vile atakuwa nakuja na watoto wapi? Kanisani. Baba anapangia watoto, na acha ni kuambie Mungu amekupangia pia. Mungu ameshapanga maisha yako. God has already planned your life. Lakini shida ni kwamba tunayo mashaka na Mungu. Tuna mashaka na Mungu. Lakini Biblia inasema kondoo wangu wanajua sauti yangu. Hallelujah. My flock, no, my voice. That's right. What? Kondoo zangu wanajua sauti yangu na wanalifuata. Hallelujah. Ya mlima ujue sauti ya baba yako na uifuate. Hallelujah. Hallelujah. Sema mimi si yatima. Urudilie huku msifuatane na watoto. Mimi si yatima. Mimi si yatima. I'm not an orphanage. Hallelujah. Amen. Yeah. Mimi si yatima. Najua sijui baba yako alikufa aje. I don't know how your father died. I know many of us, their fathers was killed in a war. Baba za wengi walikufa ndani ya vita. Na ni jambo la huzuni sana. Sisi wa Kongomani tuna story ambayo ni chungu sana. As Congolese, we have a story that is very painful. Because now is like 12 million people that has died for only 18 years. Wakongomani wamekufa milioni 12. Jambo la huzuni sana. Na katika wale mamilioni, wengi ni ndugu zako. Kaka zako. Marafiki zako. Nakumbuka 1998, mwaka ya nonantuit, ama 98, wakati ya vita ilifanyika hapo kwetu Butembo. I remember 1998 when the war came to my town. All my friends, we grew up together, they was killed. Even though they was not killed, they was burned alive. They put them in a grave and they put without kill them. Rafiki zangu walizikwa hai pale Butembo. Walizikwa hai marafiki zangu. Mmoja anaitwa Kikechere, mwingine anaitwa Mbusa. I know their name. Mwingine anaitwa Kasereka, mwingine anaitwa Mumbere. I know their image. They was not killed. I could wish that they was killed before them be buried. But they was put alive in the grave and they put they killed them. Mambo ilifanyika mbaya sana Kongo, na najua everybody has his story here. Lakini, despite all that, kinyume yale yote, tuna baba. We have a father. Our Father is in heaven. Hallelujah. Na huyo baba ndiye amekuwa baba yangu, ambaye amefanya kwamba leo Mufulero na Munyamulenge wanakaa pamoja. Amen. Amen. Huyo ndiye anaitwa nani? Baba.
Huyo ndiye amefanya mbembe yuko hapo na mnyamlenga yuko hapo. That is the one that make the fulero and the nyamlenga together. This is a type of fulero. This is nyamlenga. And back in the country, they cannot sit like that. But this is God. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo tunaita ya kwamba alikuja kutufanya kuwa mtu mmoja ndani ya Kristo. Amen. Hakuna tena mnyamlenge, hakuna tena nani? Mfulero. Amen. This can make this one is a Tutsi and this one is a Hutu to sit together. Hallelujah. Amen. Hallelujah. That is the mysteries, that is God. That's right. Huyo ni Mungu. Huyo ndiye anaweza kufanya huyo mbembe akae na mnyamlenge mimi munande nikae na mnyabwisha mhutu wa Ruchuru. Amen. That is God who can make us to be together. Amen. Na mimi nashukuru kanisa yetu vile Mungu ameipanga, kiivyo tu. Amen. Ni kanisa ambayo itashuhudia dunia mzima ya kwamba watu wanaweza kuungana ndani ya Kristo. Amen. Ndio maana hapa hakuna kekunyamlenge, hakuna kiunyabwisha, hakuna kiunande, hakuna kibembe, hakuna kifulero. Kristo ndiye Bwana. Amen. At this place, no nyamulenge, no nyabwisha, no mfulero, no mnande, no mbembe, no American, but Jesus is our Lord in this place. Amen. Hallelujah. Wakati tunainuka hivi, tutakuwa ta ushuhuda kwa Kongo, ya kwamba Kongo tunaweza kushinda ile ukabila. Amen. Amen. Ya kwamba tunaweza kushikana mnyamlenge, mfulero tumeinuka, tunasema Yesu ni Bwana. We can be together and testify to Congo that we can be together. We can talk the same language in Christ. Hallelujah. Nani ya Kristo tunaweza kunena lugha moja. Amen. Hallelujah. Nikienda kula kwa mnyabwisha najisikia niko kwetu kwa nyumbani. Amen. Nikienda kwa mnyamlenge niko kwetu nyumbani. Nikienda kwa mfulero ni kwetu nyumbani. Nikienda kwa mbembe tuko pamoja. Amen. Hallelujah. Hakuna ukabila. Hallelujah. Amen. I want you to read. Nataka leta Biblia yako hapo. I like to use Swahili Bible sometime. Yeah. I don't have Swahili Bible. You need one. Yeah, I need one. I left all in the Kenya because I was learning English. I told myself, let me challenge myself to read English. Tuko ndani ya Ufunuo. Sema Ufunuo. Ufunuo 12. Inasema hivi. Where are you, brother? I'm sorry. We are in Revelation. Chapter 5, verse 9. Okay, we can start verse 8. Revelation chapter 5, verse 8. Kitabu kia ufunuo sura ya tano. Vasi yake mnani. Nitatamani kwa sababu tunaenda kuanza kufunza kabisa watu. Nitatamani ununue buku yako ya kuandika mishairi. Bwana asifiwe. Amen. Nataka kanisa hili liwe kama shule ambayo tutafunza watu neno. Bwana asifiwe. Amen. Revelation chapter 5 verse 8. Biblia inasema hivi katika Ufunuo 5 8 inasema hata alipokitoa kile kitabu hao wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyo na manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili kukitua hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Bwana asifiwe. Amen. Mungu wa malaika wakasema,
unastahili kukitoa na kuzifungua mihuri zake kwa kuwa ulichinjwa. Yesu alifanya nini? Alichinjwa. Sema alichinjwa. Alichinjwa. Akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila. Sema kila kabila. Kila kabila. Alinunua kwa Mungu from every tribe. He redeemed for him, for God, people from every tribe. Kila kabila ni kabila gani? Every tribe is Nande, is Fulero, is Mnyamlenge, is Mnyabwisha, is Mbembe. Amen? Amen. Is American. Every tribe, kutoka kila kabila, Mungu amejinunulia watu. Sema alijinunulia. Mungu alienda kwa soko akatununua. Wao walikuwa bizaa, akakununua kwa damu yake ndio alilipa nayo deni, akakwambia sasa leo Nyamboleka belong to me. Nyamboleka ni wangu sasa. Wewe si tena wa shetani, amekununua. Hauko tena Mnyamulenge, alienda kwa Nyamulenge akamwambia ninajinunulia sasa, ni akaenda kwa Nyabwisha akanunua Chantal. He buy Chantal. Akakununua. Akapanda nini bei, akalipa damu. Damu ni uzima. The blood is the his life. Yes. Is the life. Yes. He redeemed Chantal, yes, from, yes, his life. Yes. Alipana maisha yake, uzima wake ili akununue. Na kama amekununua, hauna tena haki ya kuitwa Mnyabwisha, wewe ni wa Mungu. Amen. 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 Anasema ya kwamba aliwanunua toka kila kabila. Aliwanunua kutoa kila kabila, kila lugha, na kila jamaa na taifa. Akawafanya, sema akawafanya. Akawafanya. Alipowanunua, when he redeemed us, he made us to become. Akatufanya tuwe. Tuwe kina nani? Akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, nao watamiliki nchi. Amen. Akatufanya sisi tuwe wafalme. He made us to be king. Amen, amen. Ametufanya kuwa nani? Wafalme. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Na mfalme akitembea atembeake kama amegunja kichwa hivi. When the king walk, cannot walk face underground, he has to be. Hallelujah. Amen. Mufalme anatembea, sema mimi ni mufalme. Mimi ni mufalme. Oh, kanisa la Bwana, mko na mimi ama mko na mimi? Sema I'm a king. I'm king. Sema mimi ni mufalme. Mimi ni mufalme. Mimi ni mufalme. Mfalme. Bwana amekufanya kuwa mfalme. Bwana anakufanya kuwa mfalme. Haleluya. Amen. Yaani Mungu alipojikombolea Josephine, alipotoa damu kwa ajili ya Josephine, akamtoa kule kwa Wanyabwisha, akamtoa ndani ya kabila la Wahutu, na akamfanya kuwa mali yake. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Na Baba na Mungu ujue anajua, anasema kwenye mali yako iko, njoo kwenye roho yako iko. Acha nikwambie, wewe ni mali ya Mungu, roho ya Mungu iko juu yako. Amen.